Sababu ni nini? Zaid Chanda ni mjumbe wa Nyaribari Church. Silvano Sosoro ni mjumbe wa South Mugirango. Lakini hawa wawili awana awamiliki mali yoyote katika mji wa Kisii Town. EGETENI TV Umwenu Umuzi. Leo tumeona maandamano yale yaliyotangazwa na kia wana Gen Z katika mji wa Kisii, na maandamano yenyewe yalianza kwa kasi ya kuwa ya amani, lakini baadaye makusudio ya wale wengine wenye waliletwa kutoka nje na wanasiasa wanaojulikana. Mimi kama mwanabiashara mwenye mali katika mji wa Kisii, ni lazima niseme kwamba wanasiasa wawili watatu, kwa kusema kwa majina kwamba mwanasiasa Silvano Sosoro na mwanasiasa Zahir Chanda wako na nia na kusudio la kuleta machafuko na kuharibu mali ya wenye mali katika mji wa Kisii Town. Sababu ni nini? Zahir Chanda ni mjumbe wa Nyaribari Church. Silvano Sosoro ni mjumbe wa South Mugirango. Lakini hawa wawili awana awamiliki mali yoyote katika mji wa Kisii Town. Wao ni wakaaji wenye wanaishi nyumba zenye wamerent. Mambo yenye tumeona katika mji wa Kisii Town ni mambo yenye intelligence, yani kwamba yani yale wenyeji wa hapa tulikuwa tumesikia kwamba kama rumors kwamba ofisi ya governor iliye katika stadium, ofisi ya treasury iliyo katikati ya mji wa Kisii, alafu na ofisi ya service board kwamba zitazingirwa ama zitakuwa raided by the hired goons wenye walitolewa nje. Kitu cha kwanza ni ile tunaomba. Mimi kama na mwanabiashara wa Kisii Town nilipigia commander wa Kisii bwana Charles Kesses asubuhi, nikamupatia hiyo ripoti kwamba tumefahamishwa kwamba kuna machafuko yenye nataka kuletwa na wanasiasa wenye wanatumia vijana wenye wamenunuliwa kutoka nje ya Kisii. Kitu tunaomba ni moja. Wamama, wababa, vijana kwa wasichana wenye wanafanya wanapata ajira katika mji wa Kisii, wakiuza matunda, wakiuza mboga, wakiuza hii chakula hii ya watu ya hoteli, wote leo wamepata hasara kubwa. Wananchi wa Kisii hawajajifurahisha na maandamano yenye nadhania kwamba ni maandamano kusudio ni kwamba kunusuru Kenya kutoka kwa magandamizo ya serikali yenye tunapinga sasa. Basi ni vipi basi wanasiasa wanatumika sasa kuleta hujuma kwa wananchi na wakazi wa Kisii? Tunaomba kitu cha kwanza kwamba serikali iingilie kati. Hawa wakubwa wa polisi, wakubwa vitengo vya ulinzi katika Kisii wanatumika vibaya kuleta machafuko. Yale mambo yameonekana katika mji, katikati ya mji wa Kisii, ni ile kwamba ni kama kitu ilikuwa imepangwa na kusudio ilikuwa ileta machafuko, ileta hasara katika mji huo. Asante. EGETENI TV Umwenu Umuzi.